sitaki mtu mwenye anataka ku move on lakini bado he still so much stuck in his past. Na ndio kitu hata mimi nilikuwa natafuta. Pesa yako itakuwa ni pesa yetu ama pesa yangu itakuwa ni yako tu. I won't lie. Niko single. Nilikuwa na mke lakini kabaki ya single. Thank you. That makes me feel good. Wow, karibu karibu sana. Karibu sana. So, how have you been for 6 years? Have you been holding on? Ni muda mrefu sijalishwa. Unajaribu kunconvince. No, it's about love. Acha hata namba ya simu basi angalau tukue tunajulia na hali.